Mama, yani sisi ni mashetani? Ah, sinasema nyinyi ni mashetani. Mmekuja nini nyumbani? Mama, msana kwa zazo mbeke shule. Wazazi tunaenda kufanya nini kwa shule? Mama, tukaita walimu wenu wakakuja hapa nyumbani. Eh? Yule mwalimu ako na ujinga. Sasa hivi mimi nimechoka hivi. Siwezi nikatembea. Siwezi nikaenda mahali shughuli yoyote. Mwende kwa chukwani mkule. Mwangalie papa yenu amekaa kwa nyuma. Mpelekee kwa chakula kitoko alafu atawapeleka kwa shule. Yule ujinga mimi nikutembea siwezi enda. Unasikia? Na muoke. Mwache kununukia makojoa. Mama amesema tutupeleke kwa shule ama atoe mimba. Eh. Hakuna mambo ya masomo kwa hii nyumba. Nenda kuwafungulia biashara na niwapatie makwani. Unasikia? Mama, baba si tungali wadogo. Eh, wadogo aje. Mama yenu limuoga mako class 1. Ninyi hata mmepita. Hizi ni mang'ombe niko naleta kwa kuma yangu. Unasikia? Mwende mniletee usa ya shilingi 100. Unasikia? Baba hata umesota ndio maana unashona suti na kinanyango nguo ya kiti. Eh, wewe. Mbona hii nimeshika? Hii ni pakora. Ndio wapika. Tokeni hapa mwende. Mniletee hiyo nini kuusa sasa hii mara moja. Wewe. Mama klasi papa. Kuomba hivi. Watoto klasi mama unapata ajuko. Eh, sauti ya nani? Kevin unacheka nini wewe? Umetoka wapi? Umetoka wapi sasa? Unataka nini nyumbani? Mama nataka shamba. Unataka shamba mtoto klasi unataka shamba. Unataka na kikapu yangu. Hapo ni mzuri ulinisaidia eh? Ah, ulifanya vizuri. Hebu nipatie kikapu. Wewe ni good boy. Mama hata vile uko na mimba wazuka nifuata.